Mashmwana, labda tuambie kidogo relationship yako na Mashmwana ni gani? Kitu ya kwanza nimekuja, hii ni album launch. Ingekuwa harusi of course ningesema nimekuja kukula. Hii ni album launch, so nimekuja kuvaa, kung'ara, nguo zangu zile Sunday best, zile zenye napanga tu Sunday. Hii nguo nilikuwa nimenunua, nasema nitaifanyia tu alini. So Mashmwana asante sana. Amefanya nimekuja nimeonyesha nguo yenye nilibai pesa nyingi sana. Unaweza tuambie ulibai ngapi yani? Unajua hiyo pesa mingi. Bro, hii hata sasa kusema angalia, unaona? Unajua hii suti? Unajua hii koti? Sawa, wacha tu iishie hapo, acha iishie hapo. So nimekuja kusupport Mashmwana. Mashmwana ni kijana ambaye alikuwa tu chokora, alikuwa ana mbele wala nyuma. Hata nyuma hakuwa na, hata mbele hakuwa nayo. So tumestruggle na Mashmwana by the way, tume hustle kwa kung'ara kosa fare nini. So nikiona Mashmwana ako hapa imenifurahisha sana. Ndio maana nimekuja nikasema ni support boy wangu. Tumeanza naye mbali. Mimi bado niko Futsubishi naendesha mguu. Kwa Mercedes bwana. Mashmwana sasa anaendesha Mercedes. Hiyo ni kitu ya maana sana yenye lazima tushukuru Mungu. Okay, Mashmwana ni one of the gospel artists mwenye tumeona maintain sana. Labda unaweza ukiangalia wewe ni difference gani ako nayo kati ya wasanii wengine juu bado juzi tumeona Ringtone na Poko ametoka yeye chairman wa gospel ametoka gospel na yeye ndo tulikuwa tunaona pia maintain sana. So unaweza ona ni difference gani yenye Mashmwana ako nayo labda compared to hao artists wengine wenye wametoka gospel? Mashmwana. Kwa hivyo tunaongelelea nani sahi? Mashmwana ni one of the gospel artists mwenye ako na pesa. Yaani anaimba tu for fun. Unajua? Ni mtu akona pesa, akona gari, akona nini. Yaani mpaka nashangaa kwa nini anaimba. So I think ni yeye ndiye anaweza tuambia kama ni injili anafanya, kama si kama hii ya Ringtone, lakini tutamuongelelea baadaye. So Mashmwana is a different artist kwa sababu akona pesa, akona nyumba, akona gari, akona kila kitu na bado anaimba. So hiyo ndio inamfanya na kwa tofauti na wengine. Unajua wengine wanafanya music for money, ndio wamekio do na wanaitegemea. Unaweza tuambia hao. Kama Ringtone huyo alikuwa anafanya, Ringtone huyo alikuwa anafanya for money, anatafuta pesa na injili. Amekuwa akijiita chairman wa gospel. Na ni kama nyinyi kama artist mkamnati hiyo ngombe hiyo cheo ya chairman. Nani amekuambia alikuwa anaimba gospel? Ringtone hajakuwa akiimba gospel. Pamela njoo kwa Mungu. Yeye ameimbia na alikuwa anaimbia Pamela. Si ex wake ule anaitwa Pamela. Hiyo sio gospel. Nani amwambia hiyo ni gospel? Sasa mbona watu tunashangaa sana Ringtone tumejua kama chairman wa gospel ndio huyo ametoka saizi anasema anataka kuimba love songs. Ringtone amekuwa akiimba love songs tangu kitambo. Mkisikiza wimbo ya Pamela mtarealize ni love song. Na Ringtone hajai kuwa kwa gospel. Nani amekwambia amekuwa kwa gospel? Hajai kuwa. So una quit kitu yenye hujai kuwa. Ni kama anakuambia mimi na wewe turudi tunawachana na tujai date. Unaona? Mimi tunakukrushia. So hiyo ndio kitu Ringtone amefanya. Ringtone hajai kuwa kwa gospel. Sasa sijui ana quit nini? Ana quit kitu hajai kuwa. Ule ni secular artist. Love songs amekuwa akiimba tangu kitambo. Unajua amesema kwamba amequit juu ya wasichana. So unaamini hiyo ni ukweli ama ni uongo? Ringtone mwenyewe ako na umama. Yeye mwenyewe ni mama. Hiyo tukatai. Kitu ya pili Ringtone ni kama kuna madem. Ringtone anakuanga na madem wangapi? I think wako 56. Ama I think ni 7. Kuna moja nimemiss. I think ni Njeri ndio sijamention. Wako 57. Unaona? So ni kitu yenye amekuwa akifanya. Sasa sijui ni nini anaenda kufanya mpya tena kuita anaenda kufanya. Ako na wasichana wengi, ako na tabia mbaya, ako na uongo. So Ringtone sijui umequit nini bro? Hebu tuambie umequit nini? Sijai kuwa. Kwa miaka za hivi nyuma ulikuwa unaona akitembea na mapango akitafuta wanawake anasema like ako single. Hapana, huyo ati ako single. Kuna kitu imefanyika. Hebu rudia hiyo swali yako. Kuna kitu imetudistract. Like hizo masiku za hapo nyuma tumekuwa tukiona Ringtone akitembea na mapango like kwa streets. Akisema ako single then alikuwa ameweka like qualifications za wanawake zenye alikuwa anataka. Na hapo unasema alikuwa na wanawake wengi. Ringtone alikuwa, si nimekuambia Ringtone alikuwa na 56 women. Hiyo alikuwa anatafuta tu 57th one. So sasa yako na 57. Hiyo tu ukiona mtu anaenda kwa soko, Ringtone kwenda kwa soko yake si ati hana kitu kwa nyumba. Anaenda kwa soko kuongeza stock. So Ringtone alikuwa anataka kuongeza stock. Si ati Ringtone ako na Ringtone ni ulize anamkujia sana sio kau but hapo mjibu hivi so tukujua like hiyo love yao na sio kau ile ndanga wapi.
Asio kama utamwambia, umejua unless kama unataka watu wenye wanakaa vizuri, kama unapenda watu sura mbaya, sio kama uendea mtu kama Ringtone. So kama unapenda watu sura mzuri, achana na Ringtone. Huyu hata usimkufie. Sawa Felix, wacha turudi kwa side yako. Wewe unafanya interview hapo nyuma, then siku hizi tunaona unafanya mapranks. Hebu tuambie, mbona ulidecide kwa kufanya pranks na una prank wa mama sana pale kwa street? Kwani form ni gani? Hapana, unajua unaangalianga industry kitu yenye nataka, unaona? Like right now, sisi ni stand up comedians. Na ukiangalia hata Churchill show umeona haiko kama vile ilikuwa kitambo, unaona? Sasa watu ndio waomoke, lazima ufanye kitu ya online. Na watu wanapenda, mtu anataka akienda TikTok, anaangalia kitu pale na mbamba. Akiingia YouTube kitu ina mbamba, unaona? So sasa watu wako online, wako YouTube, wako TikTok, wako wapi? Wanataka hizo tu short videos. Ndio maana tumeamua kufanya hivyo. So unaona hata Tumbili siku hizi anafanya celebrity, anafanya nini, vitu kama hizo. So ni kitu tu yenye market inataka. Nimecheki pale kwa comment, kuna watu wanasema una script. Ni ukweli ama ni uongo? Sasa uta script, umejua wa Kenya hakunanga kitu yenye watakubali. Pluto alimefanya show anasema ni scripted. Nani akifanya wanasema ni scripted. Hata hii amenifanyia interview ataniambia tumescript. Unaona ni uongo. So wacha mwenye nafikiria ni script, acha aendelee kuongea pale kwa comments, bado ananijenga, unaona? So iko tu sawa. Sawa, tukimalizia labda uongee na mafansi wako. Unajua wewe ni tunakutambua sana na hao wote wana watch their your fans, labda you talk to them, waambie what are your plans, we expect nini from Felix. Sawa, mafansi wangu kila mtu next week, kila mtu najua unga ni 200, kila mtu namletea unga bel 2 kama wewe ni fan wangu. Unajua unaongea kwa live on camera. No, niko live on camera. Mimi sida. Haina shida, mimi sina uongo kama za Ringtone. Mimi next week napelekea kila fan wangu unga. Unajua unga ni very expensive. Kuliko kununua gari. Sasa hiyo kununulia msichana hata unga, yani anakuwa surprise analia. Gari ukimnunulia itampeleka manona. Kitu expensive ndio mademo anataka. So, mafans wangu kila mtu unga next week bel 2.